God, Mungu, have decided. Ameamua. And he decided that. Na aliamua hiyo. I will tell you where he decided. Nitawaambia mahali aliamulia. My brother Julius, thank you. He decided. Aliamua after Adam fell. Baada ya kuanguka kwa Adamu. You remember when Adam was created? Unakumbuka wakati Adamu aliumbwa? He was created in the image and likeness of God. Aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. And the Bible does not call Adam that he was the son of God. Adam never received God as a son, as a father. Adam hakupokea Mungu kama baba yake. And that is why he failed. Na hiyo ndio sababu alianguka. And when the serpent came, na wakati nyoka alikuja, in deception he asked the woman. Na ile uongo akamwambia mwanamke. Did God say? Je, Mungu alisema that if you eat this tree, ya kwamba ukila huu mti, you will die. Ya kwamba utakufa. That is not true. Hiyo sio kweli. God said that Mungu alisema because hivyo, he know kwa sababu alijua, if you eat this tree, ukikula kwa huu mti, you will be like God. Utakuwa kama Mungu. They did not remember they were already created in the image and likeness of God. Kumbuka ya kwamba walikuwa wameumbwa kwa mfano na umbile la Mungu. So that was the highest deception. Kwa hivyo ilikuwa uongo ya hali ya juu. And the Bible says when the woman saw it was good for food and pleasant for the eyes. Na Biblia inasema wakati mwanamke aliona ni nzuri kwa chakula na inapendeza. She cut the fruit therein. Alitoa lile tunda, ate, akakula. Got another one. Na akachukua lingine. Took to the husband. Akapekea, akapelekea mumewe. And unfortunately he also ate. Na kwa bahati mbaya hata mumewe akara. I don't know what kind of deception this was. Mimi sijui ilikuwa uongo sambuli gani. I don't know why they wanted to be like God. Sijui kwa nini wanataka kuwa kama Mungu. And the Bible says, na Biblia inasema, God came down to look for them because immediately their eyes were open and they realized they were naked. Mungu akakuja kuwatafuta kwa sababu baada ya kula lile tunda macho yao ilifunguka na wakagundua wako uchi. And you know the story, I don't want to continue. Na unajua ndivyo sitaki kuendelea. It is recorded God did the first sacrifice. Inanakiliwa Mungu alitoa dhabihu yake. Slaughtered an animal. Akachinja. Covered them with skin. Akawafunika na ngozi. And then baadaye they were chased from the garden. Wakafukuzwa kutoka kwa bustani. And there were cherubs and cherubims which guarded the way to the way to the Garden of Eden. Na kukawa na makerubi na maserafi ambao and flaming swords of fire that were rotating. Na kukawa na panga za moto ambao zinasunguka. Why was that put? Kwa nini iliwekwa? It was put in order to prevent man. Iliwekwa ili kusuia mwanadamu coming back to the garden. Kurudi kwa bustani. And eat the tree of life. Na kula ule mti wa uzima. Which was remaining. Ambao ilikuwa umebaki. Because listen, kwa sababu not sasa, because God did not want them to eat. Si kwa sababu Mungu hakutaka wakule. Because in their fallen state. Ni kwa sababu katika hali yao ya kuanguka. If they ate the tree of life, wangekula ule mti wa uzima, man would have lived in sin forever and ever. Mwanadamu angeishi kwa dhambi milele na milele. And God wanted to conduct a sacrifice. Na Mungu alitaka afanye dhabihu. So that he may reconcile man back to him. Ili aweze kumrejesha mwanadamu kwa.
That sacrifice was only to be through Jesus Christ. Hiyo dhabihu ilikuwa iwe kupitia kwa Yesu peke yake. Who was a symbol of the ramp that God slaughtered and covered man with his skin. Ambaye alikuwa ndio timilizo la ile dhabihu ambayo Mungu alitoa pale ya kondoo. In fact, that's goat God slaughtered in the garden. Ile kondoo ambayo Mungu alitoa pale kwa bustani. Is the same one that Adam Abraham did on the mountain. Ni hiyo hiyo ambayo Abraham alitoa pale mlimani. Instead of his son. Bandale ya mwanae. And it is the same one Jesus gave. Na ni hiyo hiyo ambayo Yesu alipeana. It is the same one where we had the scapegoat. Ni hapo hapo ambapo tulikuwa na mbuzi ambaye which used to carry the sins of the people. Ambaye ingebeba dhambi za watu. All the Old Testament. Kila agano la kale. It is showing to the coming of Jesus. Inaonyesha kuja kwa Yesu. Who was to be the lamb of God? Ambaye alikuwa awe mwana kondoo wa Mungu. Who takes away the sins. Ambaye anatoa dhambi za wanadamu. But before Jesus came. Lakini kabla ya Yesu kuja. The tree, the gate of the garden of Eden had to be shut. Sasa ile mlango ya samba la bustani la Eden lazima ingefungwa. With the cherubims burning swords of fire. Na wale maselafi wakisumbua. So that man may not eat the tree of life. Ili mwanadamu asikule mti wa uzima. And live in sin forever. Na aishi kwa dhambi milele. But when the time came. Lakini wakati ulipo wanika. God sent his son. Mungu akatuma mwanawe. Born of a woman. Amesaliwa na mwanamke. To deliver us from the curse of the law. Atukomboe kutokana na laana ya sheria. For it is written. Maana imeandikwa. Cursed is the one that hangs on the tree. Amelaaniwa yule anayeangua. Jesus became a curse. Yesu akafanyika laana. That we may be the blessed of the Lord. Ili tuwe baraka ya Mungu. How many are with me until now? When Jesus came, wakati Yesu alikuja, from the day one, kutoka siku ya kwanza. This is what he said. Hivi ndivyo alisema. I come from the Father. Mimi nimetoka kwa Baba. I did not come to do my things. Mimi sikuja kufanya mambo yangu. I came to do the things and the will of my Father. Nilikuja kufanya mambo na mapenzi ya Baba. Jesus from the day one. Yesu kutoka siku ya mwanzo. He and the difference between Jesus the second Adam and the first Adam was that Jesus introduced himself as a son of the Father. Sasa tofauti ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili ambaye ni Yesu ni kwamba Yesu alijitambulisha kama mtoto wa Baba. He was a son. Alikuwa mwana. He identified his God not just as God but as a Father. Yeye alitambulisha Mungu wake sio kama Mungu tu lakini kama Baba. The third Father. Neno Baba. It means. Inamaanisha. Number one. Ya kwanza. Originator. Yule mwanzilisi. Number two. Ya pili. Provider. Mpeanaji. Number three. Ya tatu. Sustainer. Yule waku. That was in our going beyond program last week. Yule ilikuwa kwa beyond program. Now. Sasa. That is why Jesus succeeded. Ndiyo sababu Yesu alifaulu. In overcoming the devil. Katika kushinda shetani. Why did God choose? Kwa nini Mungu alichagua? That the only way to overcome the devil here on the earth. Ya kwamba njia pekee ya kushinda shetani hapa duniani. Is when we identify God as a Father. Ni wakati tu tumemtambua Mungu kama Baba. Remember Jesus when he taught his disciples to pray. Kumbuka wakati Yesu alifunza wanafunzi kuomba. He told them when you pray. Akawaambia mkiomba hivi. Say like this. Semeni hivi. Our Father. Baba yetu. Who is in heaven. Uliye mbinguni. Why has God decided to introduce himself to us and in the world and in the church and in the things of God as a Father? Kwa nini Mungu ameamua kujitambulisha kwa kanisani God work through fathers. Kwa nini Mungu anafanya kazi kupitia baba? I'll tell you the reason. Nitawaambia sababu. Are you ready? Je, mko tayari? How many are with me? Bwana asifiwe. Hallelujah. The reason why God introduces himself as a father. Kwa sababu gani Mungu anajitambulisha kama baba? It's because. Ni kwa sababu. He himself is a spirit. Yeye mwenyewe ni roho. And nobody can see a spirit. Na hakuna mtu anayesaona roho. Nobody has ever seen God. Hakuna mtu amesawaiona Mungu. He is a spirit. Yeye ni roho. But fathers we can see them. Lakini mababa tunaesawaona. We can see a father. Tunaesawaona baba. Well, every one of us came from a father. Kila mmoja wetu alitoka kwa baba. The father carries the seed. Baba ndiye anabeba the father carries the inheritance. Na sasa baba anabeba the father urizi. Carries the destiny of the children. Baba anabeba the father carries the blessing. Anabeba baraka. God he says this in the Jesus saying about fathers he said it like this. Mungu akisema if you are the fathers. Ni kama
know how to give good things to your children. How much more shall your Father in heaven Baba yenu aliye mbinguni give you good things awapatie vitu vyema to those who ask. Wa wale wanaomba. That is why the New Testament, hiyo ndiyo sababu kwa Agano Jipya, it has so much about sons and fathers. Iko na mengi sana kuhusu wana. The parable of the prodigal son, ile mfano ya kijana mpotevu. The man who had a banquet and his son was getting married. Yule mtu alikuwa na karamu. The man who went to a father. It is food. Imejaa. Because it is easier to identify with a father. Kwa sababu ni rahisi kujitambulisha na baba. Please hear me. Nisikize. The way to connect with God. Njia ya kuunganika na Mungu. And that gives the victory over the devil. Now, and in life. Na kupata ushindi dhidi ya shetani na maisha. Is to connect with the fathers. Ni kuunganika na baba. So that we may understand God as a father. Ili tuelewe Mungu kama baba. Unfortunately, kwa bahati mbaya, we have had other fathers who are bad. Tumekuwa na baba ambao ni wabaya. So there are people who don't want to hear about God. Kuna watu hawataki kusikia Mungu. Because they relate God with their father who was a bad father. Kwa sababu wanafananisha Mungu na baba yao ambaye alikuwa mbaya. So if you have had a bad father, you are abused by your father. Kama wewe umekuwa na baba mbaya ama umeteswa na baba yako. Study the Bible. Sasa jifunze to know the difference between your bad father and the good about our heavenly father. Ili ujue tofauti kati ya baba yako mbaya na baba yako. So that you may have room. What your father did not do, you can allow God to do as your heavenly father. What did your father act, you can access it from God. Ili ya kwamba kile baba yako wa dunia hakukufanyia, Mungu anaweza kukufanyia. But God is a father. Lakini Mungu ni baba. Here on earth, hapa duniani, he makes us the pastors, the class of today. We have been positioned to operate in the office of a father. Amefanya sasa wale wako katika kikundi cha walawi wachungaji waweze kuwa wakilishi wake hapa duniani. I tell people, ninaambia watu, it is very easy to be a pastor. Ni rahisi sana kuwa mchungaji. Because as a pastor, all I need to do, maana kile ninastahili kufanya kama mchungaji, preach good sermon, kuhubiri ujumbe mzuri, dedicate children, na kuweka wakfu watoto, join weddings, na kuunganisha harusi, and invest to those who are sick, na kuweza kutembelea wale wagonjwa, bury the dead, na wale wamekufa, and then stay a good life, halafu uishi maisha. No problem. Hakuna shida. To be a pastor. Kuwa mchungaji. And then I'm paid a salary. Halafu nalipwa mshahara. And then I receive a transfer. Halafu nikifika wakati nahamishwa. I go to Kapenguria. Napelekwa Kapenguria. I do the same thing. Nafanya hivyo hivyo. No problem. Kuna shida. To be a pastor is a good job. Kuwa mchungaji ni kazi nzuri. But to be a father is a different story. Lakini kuwa baba ni hadithi tofauti. Because to be a father, maana kuwa baba, it means connecting your life with the lives of the people. Inamaanisha kuunganisha maisha yako na maisha ya watu. Showing care. Kuonyesha kutika. Praying for the people. Kuombea watu. Standing with them. Kusimama nao. Modeling the way. Na kuelekeza. Desiring to be an example. Na kutamani kuwa mfano. To the flock. Kwa ile kundi. Portraying the true blessings of a father. Kudhihirisha baraka kamilifu za baba. Getting to know what is ailing people. Na kupata kujua ni nini ina what is the watu. Problem? Ni nini shida? What is making you spend sleepless night? Ni nini inakusababisha usilale? What is eating you? Ni nini kinakula wewe? Those, that is not easy. Hiyo sio rahisi. It's very difficult. Hiyo ni ngumu sana. But by the grace of God, lakini kwa neema ya Mungu, we are called to be fathers. Tumeitwa tuwe baba. How many are with me? Bwana asifiwe. 12 years ago, miaka 12 hiyo, when God called us here, wakati Mungu alituita hapa, have you spent 15 years in Kenama? Baada ya kutumia miaka 15, I remember after 1 year na of prayer, na kumbuka baada ya kutoka moto, God spoke to us clearly. Mungu akanena nasi. I have called you here in Dagoretti corner in Nairobi. Nimewaita hapa Dagoretti for two reasons. Kwa mambo mawili. One, kwanza, is to establish my kingdom. Ili mudhibitishe ufalme wangu. Number 2, ya pili, provide spiritual fathering for the people. Muweze kupeana baba wa kiroho kwa watu wangu. Because and God said there are many people who are frustrated and misused. Kuna watu wengi wametumiwa vibaya na wamekufa. And you want them when they come here to find a fatherly environment. Na nataka wakija hapo wapate hali ya ubaba. And nurture those people. Na uwachunge hao.
watu. And feel they are cared for. Na wasikie wame. And that is what you have been doing for the last 12 years. Na hiyo ndio tumekuwa tukifanya kwa miaka 12. How many are with me? Bwana asifiwe. Now, can I pray, explain very fast? Wacha ni with that background, sasa mkiwa mnajua hiyo, I want to give you two examples in the Bible. Nataka niwape mifano miwili kwa Biblia. Of one apostle who connected himself to the blessings of a father. Kwa yule mtume mmoja ambaye alijipeana kwa baraka za baba. And another one, na mwingine, who refused the, who did not connect with the spirit of a father. Ambaye akujiunganisha na baraka za baba. And I will show them their life and their destiny. Na nitawaonyesha maisha yao na hatima yao. Very fast, it will not take us time. Haitachukua muda mrefu. Now, in 1 Samuel chapter 17 verse 34. Katika Samueli wa kwanza 15 mstari. The first case we have is the case of David. Sasa la kwanza ni Daudi. The Bible says Bathsheba said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried out a sheep from the flock, verse 35, and went after it, struck it, and rescued the sheep from his mouth. When it turned on me, I seized it by the hair and struck it and killed it. Amen. Amen. Do you see that? So when David appeared before Saul in the during the case of Goliath, wakati Daudi mbele ya Sauli wakati wa Goliath, number one, jambo la kwanza, he introduces himself who he says. Alijitambulisha yeye ni nani. To verse 34. Let me show you. Everybody read with me. 1, 2, 3. But David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. So David is introducing himself in connection with his father. Akiunganika na baba yake. He said, me, I'm only a servant. Anasema mimi ni mtumishi tu. But I've been keeping watch over my father's sheep. Lakini nimekuwa nikichunga kondoo ya baba yake. When a lion or a bear came, wakati simba ama and carried over sheep from the flock. Na akabeba kondoo kutoka kwa kundi. Verse number 35 says, I went after it. Anasema nilikimbilia. I struck it and rescued the sheep from its mouth. I strike it, then I open its mouth. And the sheep goes. Then I now deal with the lion or the bear. I seize it by the hair. Nayo ninaikamata kwa mdomo. I strike it. Na ninaipiga. And I kill it. Na ninaiua. Bwana tukuzwe sana. Amen. How many are together with me? What does he say? Verse number 35. Verse number 6. Verse number 6 says what? Your servant has killed both the lion and the bear. These uncircumcised Philistines will be like one of them because he has defiled the armies of the living God. Can I submit to you today? Wacha ni watangasie leo. I believe David Daudi killed the lion and the bear. Aliua simba na dubu. Not because he was very strong. Si kwa sababu alikuwa. Please hear this. Sikia. He killed it by the blessings of the father. Aliua kwa ajili ya baraka za baba. He had the blessings of his father. Alikuwa na baraka za baba yake. That is why he is identifying what he has been doing. Ndio sababu anatambulisha kile alikuwa anafanya. And he says, na anasema, the same blessings of a father upon my life. Hizo baraka za baba juu ya maisha yangu. Will help me to fight these giants. Itanisaidia kupigana na hili jitu. And he will deliver him into my hands. Na mimi nitamkomboa kwa mikono yangu. To cut the whole story short. Kwa kufupisha andiko. Go to verse 57 and 58. Please. 57, everybody, read with me. As soon as David returned from killing the Philistines. Please, are you reading? Munasoma. Let's start again. 1, 2, 3. As soon as David returned from killing the Philistines, Abner took him and brought him before Saul, with David still holding the Philistines' head. Go to verse 58. Whose son are you, young man? So ask him. David said, I am the son of your servant Jesse of Bethlehem. Do you see that? Yeah, unaona hiyo? That proves my thesis. Sasa hii inadhibitisha kile nimesema. That David did not kill the lion and the bear because of his strength. He killed it by the blessings of a father. Ya kwamba Daudi akuua ile simba na dubu kwa nguvu zake, lakini kwa nguvu za baba yake. And that is why after he killed Goliath, na ndio sababu baada ya kuua Goliath, he comes with having cut the head of the giant and he is holding it with his hand. Amekata kichwa cha jitu. Abner was a commander of the army. Na Abner
alikuwa amrejea. When he saw the boy holding the hand of the giant. Wakati aliona kijana akibeba juu yake. He is taking him to Saul. Anampeleka kwa Sauli. And the boy is holding the blood, the head of the giant, and it is sprinkling blood. Na kijana amebeba juu kichwa cha jitu na inamwagika damu. And the blood has is all over the boy. Na damu imemwagikia kijana kila mahali. And the boy comes with a big head. Na kijana anatukia na kichwa kubwa. And he stands before Saul. Na anasimama mbele ya Sauli. Saul opens his mouth. Na Sauli anafungua kinywa chake. What is the first question he asks him? Na Yesu alila kwanza anauliza kijana ni lipi? What question does he ask him? Anamuuliza kijana lipi? What question does he ask him? Whose son are you? In other words, what you have done can only be done by somebody who has got a good relationship with the Father. What you have done can only be done by somebody who is operating in the blessings of the Father. Inaweza fanywa tu na mtu ambaye anatenda kazi chini ya baraka za baba yake. How many are with me? Bwana asifiwe. Hallelujah. And that is why he say, na ndio sababu anasema, I am the son of your servant. Nimi ni mtoto wa Jesse wako, Jesse of Bethlehem. Wa Bethlehem. The Jesse of Bethlehem was a worshipper. Sasa huyu Jesse wa Bethlehem alikuwa mtu wa kuabudu. He was a man that was known as a God-fearing man. Alikuwa jamaa anajulikana kama mcha Mungu. And that is why David is identifying himself with his father. Na ndio sababu Daudi anajitambulisha na baba yake. Because his father had the attributes of our father in heaven. Kwa sababu huyu baba yake alikuwa na tabia za baba yetu wa mbinguni. Do you know from that moment? Je, unajua kutoka wakati huo? Saul desired also to be a father to David. Ya kwamba Sauli alitamani kuwa baba ya Daudi. And sure enough, he became a father-in-law. Na ni kweli akafanyika baba mkwe. He gave his daughter to him to marry. Akampatia binti yake ili aoe. He said this kind of a boy, akasema kijana aina hii, who has a father ambaye ako na baba and who is operating in the blessings of a father, na anatenda kazi chini ya baraka za baba, is capable as well, is the best person to become my son-in-law. Yeye ana uwezo, anastahili kuwa kijana mkwe wangu. And sure enough, he became. Na ukweli akafanyika. He gave the daughter for him as to marry. Akapeana binti yake kwa Daudi amuoe. How many are with me? Bwana asifiwe. We come from an African tradition. Tumetoka katika tamaduni za Kiafrika. Where at times before a son marry, the father wanted to know, whose daughter are you marrying? Yani mahali ambapo kabla kijana hajaoa, baba alitaka kujua unaoa msichana wa nani. In fact, the parents of the girl would ask, have you known that family? Do you know huyo kijana unajua kwao? Unajua baba yake ni nani? Unajua watu wao? Unajua watu wao? Mm. Are you with me? Yes. Wangapi mko hapa? What is it that has to do with your father and where you come from? Ni nini hiyo inahusiana na nani baba yako na umetoka? Because it has something to do with your destiny. Sababu ina kitu kuhusu upeo wako. Amen. Amen. David, can I submit to you? Wacha niwaseme hivi. David's greatness, ukuu wa Daudi, was connected to his father. Ilikuwa imeunganika na baba yake. And this is one person we see in the Bible. Na huyu ni mtu mmoja tunaona kwa Biblia. Who became great. Ambaye alifanyika mkuu. Became a king. Akafanyika mfalme. For 40 years. Kwa miaka 40. He delivered Israel. Akakomboa Israel. He became great. Akafanyika mkuu. By the blessings of a father. Baraka sababa. Amen. Amen. You know the story. Unajua hadithi. He is God, the great grandfather of Jesus Christ. Yeye ni babu ya Bwana Yesu. Because there was a lineage of fathers. Kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa baba. Okay, we have seen that story. Hiyo tumeona. Now let me give you to the second story. Wacha niingie kwa hadithi ya pili. The second story, you know it. Hadithi ya pili unafahamu. Judges chapter 14. Waamuzi 14. It is the story of Samson. Sasa ni hadithi ya Samson. Now please give me very fast Judges 14. Waamuzi 14. Let us see together, my brethren, from verse 1 now 2-3. Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman. Continue. When he returned, he said to his father and mother, I have seen a Philistine woman in Timnah. Now get her for me as my wife. Go to verse 3. His father and mother replied, isn't there an acceptable woman among your relatives
or among all our people. Must you go to the uncircumcised Philistine to get a wife? But Samson said to the father, notice what he replies to the father, get her for me. She is the right one for me. Another translation says, get her for me. She pleases me. Another one says, get her for me. She excites me. And that was the problem, and that was the disconnect. That is the last time we see Samson and his father. Hiyo ndiyo mara ya mwisho tunaona Samsoni na baba yake. Everybody hear me. Kila mtu nisikize. Here is a young man. Hapa kuna kijana mdogo. Who was prophesied. Ambaye alitabiriwa. That he is going to be it of the Lord. Hakuwa atakuwa mtasareti wa Mungu. And the parents should not drink any wine. Na wasasi wasikunywe mvinyo. The boy grows up to the level of marriage. Kijana anakuwa mpaka umri wa kuoa. And now he comes to the father. Na sasa anakuja kwa baba. And the mother. Na mama. And tells him. Na anawaambia. I have found a young girl among the Philistines. Nimepata msichana kutoka kwa. Remember, the Philistines are the enemies of God. Kumbuka wa Philistine ni maadui wa Mungu. And the far, and I want you to get her for me. Na ninataka muende mnichukulie. Because she is the right person. Kwa sababu huyo ananifaa. The father and the mother are surprised. Sasa mama wanashangaa. How come you go to look for a girl and a wife among our enemies? Kwa inawezekanaje unaenda kutafuta mtu wa kuoa kati ya maadui? Aren't there good girls among the Hebrew people? Je, hakuna binti wazuri kati ya wao? Even within our own families. Hata katika jamii zetu. Can't you get another girl? Pata binti mwingine. Notice what he tells the parents. Angalia kile anaambia wasasi. Father, baba, you have only two options. Uko na chaguo mbili. Either you get her for me, unichukulie yeye, or I will get her myself. Ama mimi mwenyewe ni mtu. In fact, if you read that story, ukisoma hiyo andizi, shortly after that, if you continue reading, ukiendelea baada. Samson, listen. Samson. How many are listening, by the way? Are you with me? Samson left the father and the mother. Samson aliacha baba na mama. And entered into a bush. Akaingia kichakani. I don't know what he had gone to do in the bush. Mimi sijui alienda kufanya nini kwa kichakani. But I presume huyu kijana alikuwa anakunywa bangi. So sana sana aliingia kichakani kukunywa bangi. Kama alikuwa. Maana ile maneno anaongelesha baba yake, kawaida inakuambia he is on drugs. Kijana. Ware Kazuras. Aba munashukusaga, how do you know your child is in drugs? Yani kuna vitu. Yeah. Kwa hivyo sana sana alikuwa kwa drugs. Hey. So he got into the bush. Anaingia kichakani. And it's recorded in the Bible, in the bush he met a lion. Na kichakani imenakiriwa alikutana na simba pale kichakani. And he killed the lion. Naka huwa hiyo simba. With his own bear. Na mikono yake. Let me give you that scripture because it's important. It's one of the most important. It shows a lot of things here. Bwana asifiwe. Go to verse 5. Mstari wa 5. Samson went down to Timnah together with his father and mother. As they approached the plains of Timnah, suddenly a young lion came roaring towards him. Bwana tukuzwe sana. And he killed the lion. Na akaua hiyo simba. It is recorded in verse number 6. Let's pray again with his father. But he didn't told neither his father nor his mother what he had done. Lakini hakuambia baba ama mama. So it tells you they were, he was already disconnected with the father and the mother. Hiyo inakuonyesha alikuwa ana uhusiano na baba na mama. To cut a whole story short. Na kufupisha ndivyo yote. Samson went down to Timnah. Huyu Samson akaenda kule Timnah. Look for his wife. Na akatafuta bibi. Unfortunately, kwa bahati mbaya, the father of the girl told him, baba ya yule msichana, we have already given the girl to a Philistine sweetheart. Tayari tumepeana msichana. You delayed and we thought you are no longer interested. Si wewe ulichelewa tukaona. We have no business in marrying you our children. Our daughter can only get married to our Philistine men. Na sisi hata tuwezi olewa patie binti yetu aolewe na wewe anaweza olewa na Mfilisti kama. And there is recorded the wrath of God came upon Philistine. Upon Samson. Na inakiriwa kwamba hasira ya Mungu ikashuka juu ya Samson. He went to the village of Timnah. Akaenda kule kwa kijiji cha. And that is where he met a prostitute. Na pale akakutana na kaaba. Called Delilah. Delilah. And the Bible says he spent the rest of his many days with her. Na alitumia siku zake nyingi pale. And he never cared anymore about the father.
He never cared about the mother. Okay, it is recorded. The spirit of God was in him, and he did it. God was using this so that he can avenge the Philistine. But I want you to see a man who was not connected with his father and his mother.